nawe Peter Lunio Harumai Shwanza. Hakika ili njo kausana nimeleze ni baishe miti mtangazaji. Malati zamba ndo manukaya. Unkonzi wale kwa nichimla. Yote mane kao zamba ndo manukaya. Wananyasi wanzuwa. Wananyasi wa mwali wachiunda ote kwenye hunu. Kao wananyasi wanzuwali wachende lani manama. Okay. Nde bati njo uona mhakikisho kaya. Voilà, sente ya tete ya ni mbaraka sexuali. Wa decide wa rungoze wa komori leo wa rungoze mjini moro ni manake si ya mzima wala yone mane kao hata uwezishia ya muda wa ja wa kurungeshi wa nzashimu wa rungeshi wa nzashakisha shihalis wa mlecha wili gala po mbichari mjumba mbichari Loke, au kaeshi wanza wanduwa jingu para ni unu wanu mtsele ulo le mungi Kumango, na ukana basa Washa waduwalo obwonze wa shimi Itchonga za kabati mungu Ulobo omoni mungu Obwonze ya ane Shwanda shijaya Shwanda shijaya shijimla Wala, kabati ya kamoti ya kansi Madame delegasyo Ya kume na daru ya wale jiji na kuchini Wesa wali wasi Delegasyo ya kume na daru kume na nne ya kuharu wale jiji na kuchini kone Wesa wali wasi Kulushi wazani na kari Madagame chi Ya kume na daru ya kuharu Na shukuria Wadu wala ya hema ya kumbani ya kari Kika na tomanijo Ukaya kabati namna Emana hanyu Kujimbalaka wa seksuali Ya jombarani Hili Jemu shirieze fikra alonizo Mwajo kase kwebidi Lazima mtu Wakae karibu mbali Ukaya Emaraguni juho kensi Makati kaya simamu Watu Rizama lukaya Rijo wakatika o Hata mbugu mbelazimo ya rongowe Iwaswini ketu natu waswini Wanu ndo watu kufuwala haruma umchi wa mileban Wasa wali waswini na mwarenge unjahoshi wazaka Marabame chini mwanama ukaya Ina mnarazamba ukaya Zedelegasyo gazendao na waswini Yabo Mwishi ya lukaya O wanusatu walaho mjini mileban Wahisa wa waswini Aizo nga shukuri yao Rango kari waswini Ema katika ume lazimuo huku ya rongowe Ama Rahane jone so mfanoa ya mugu Nga mwambio nimna isi mrajina Siku Soha hajua kautembea Ede hata hawaswili homsiruni Bahi wakati ya waswili homsiruni Wanamiri wakahula wa shemeza Wanisolila Wanisolila Waswili delegasyo ya vili Yala harumwale jijila usibu Harumwe hamafu hulushu wanzati Bavu Hamane nana mzishia wakaya Umji osimo Kwa sikuwenda lohuja lohuja Na hiyo Nasina kinuka yondena mnaituko kaya Awini wa rumemi jiasa ya Kwa wendao lohuja lohuja Yabo Iliti wize hadisi ya soha Bada edo msiru ni ya zunguli yao Wanamiri wanisolila Bahi walili hata Emilie miuwa usisema mila wendi Ambabanu Soha hawaswili Omdani munu Wabuzi seha mbana no Wamioka aa Ato ujanda ya eche Wamamioka Dahika ujanda ya eche Wamsike na harara Na mtumba sibaka na ushida mrede nyurugu Ila wala wanyamini wabakisha Nizo mpacharela rogo Ata siku ya bini Wala wanyamini wabiwa niso lila Nireni umwa ofisega mila wendi Ambabanu Mwana makari Ukaeru mwagonibala Hei
Heni wangu wadongo wa sulimara, usane udoni tulizao. Mwone mwena maamada, kibuze esa wa sulimaru, yana mokabo. Yabo, zede legasyo zae hama usanza niso wa suili, hama lomjini bangani wa hisa uwa wani. Kati mwe mwana mapinduzi yabo, samokawa usigo, uwese waja ukaka jado huja ya warezi. Madame. Ikaya samboka yasi delegasyon za niso wa shiri ya munga mwono wa za watu wala mjini mwandani kwa wenda wano renga za plasi za hao sha ikaya sa niso mungu wa delegasyon za miji ama mkonti unu mtenga ya mkonti wa kipariki tena Yole Maneka, Departi Mda, Fadazo Jumawa Kechembe Bidi, Homa Hanu Mwazo Waniwa Zehaki Zahikomo. Yole Maneka, Wakala Wahao, Mama Omar, Ahisa Geo Chembe Nihunu, Awaki Lio Wananya, Wahe Departi Mda. Ya mwajawu hao nilio haruma iwasili ya delegasyo yana ya haruma onji mtukufu wa nima ni haruma ya mamu amwano mzee watu mzee Abdelhamid yana haruma lejiji nakunda ni negabu ya hewashiri Yabo izona kanza na mbendo kaya wakomor wali namna ya hau maksus wakoka ya harumwe mikonti ya hau yabo kawati wakati waduka ukaya dani nangu au manashe wangu waduka ukamrengea mambia ukaya tuwea mze wao ya kenzi yoka wati mnjua kwaneza rogo isu Okay, so hena mruwae vujelezo lesu alaibu. Yabo, ketu zi ya tikensi na dofu muma, shale hitimo zitwanea tuke na soa ze watu wa dohuja, mbrati nide ukaya, ngabo mjoka uja mambie ukaya juhi. Heni ujo, jihisi ukaya, mimi denalazi mjuhe, ya wana topa ni ya kushumu hiyo, ya juhe uwae. Ya tirinde wa jemblaja mambie ukaya, juha hauju. Yabo, tika hata, nilongoze wanama haswa nde wanashe wangu waelewe ukaya izondongo rikozi fanya harumemi konti ya hatu
yonti pia yonti yonti pia si utobla mboke makatianu ke lazimoni juhe haukaya ngabo mzewa mchoi ya hima maraba mechi iwasili delegasyon yane yala ya harbo mchi wawela harbo mitamihuni iwasili delegasyon yane yatanu yala harbo mchi wawela mitamihuni munu shi watani ikanga mduga ulo hila wa itaraya rijani wa shili yembajini rija ya hambu riwashili ye mitamimuli nani ya maame kwa chite wemini ye imani wishi ya namna arahi charaza ote wemini yabo yembude wajau makatianu waze wahatu walaya haruma kapitani ya hekomo na alumjiwa wa moroni mwa wedao na mwa woshimanzani hunu na sinao haizo walama hamane na mnarazamba ukaya kesi nyangu kesi nyangwa ukaya wa komoro wana nyolazi nji iwasuri ya delegasi wa komoro wana nyolazi nji wakuna lagao na terelo wa nipata uka watu wana uki wa shetani uwasuri hulushi watani na karibu watu kufu amane nana mzishi yao beso leko mzala wa harumu wa nipatao uwasuri wa uwasuri ya mwamu mchi wa mfuni yone mane kao yule mane kao mwishia riwasu ili ya wangu na awa na hapa jana wa harumwe bajini auke makatianu delegasyo yara ya harumao mchigomale mwaho mwishi wanzani Ikayari fungua yeshe zani nimba ku yabo lifungua komiser zaki depite salami nori kaono wa shangiria ogabuni yabo mara uwarongozi wa mbukaya heli mezakini ya urongozi wa hanishara sisama rokaya wanamu wanesho wangu watirile ukanga matuka henda mdu ya ndia wambie watire kawana ucha mdu ya ndia wambie ukaya juha wanaka wanaka wanambata huimigie nge uchuhe sheka ulipereshe hiri wasewa atungabo wenji wa himabo nze yamo watumuta wakensi yamo hauka mbeni kumorodo yana ya haruwa upara wanamu uwanesho wangu wa kuniembabi nafasi ya ziri ini waze watu walio mwenze yao konji ya hune na nungu ya hundemahamu ya kensi sisama andokaka watse mdujo jahami ya ukaya juma haujua shene se ujo uhisi ukaya mimi mesenda minamba suya mbabi wa shidani hine yao hojua hojuonya nana mse wao haisa arewa harege aizo mshukulio zaidi waname kao wesa waelewa imesashu ukanga maono wesa waniso ipote mbabie zuri wenge mshukuli yao umba uo mashababi walewa ukaya ya wanaini mia hao yao nasima wafane eniza ufana eniza usahilisha nuke hati ubine jomani harwaye mbune wesa wa wasili hote wa sisama roka ya enasa ya rijogwa sili harume mbune ya roka rinomzi ya auka sikana yaki ni ukaya mwanama nurdini suf lazima mjori wasili ya hote mbeni hunu na eho huja mjojini hana ukaya hawasili mara Thank you.
Thank you.